So Meru tutakuja will be coming. Tunataka tuseme tukiwa hapa Imendi Central. Watu wa Kenya wako na shukrani kubwa kwa Ambassador Francis Muthaura vile alimsaidia mzee Mwai Kibaki akafaulu. Na ni mzuri tukue tukisema uzuri ya mtu akiwa uhai. Huyu balozi Muthaura ndio alishikilia Mwai Kibaki akafaulu kwa uchumi wa Kenya hii na akaweka Kenya pahali haijawekwa. Mwai Kibaki was the most successful president of all times. And the role of Francis Muthaura in the Kibaki administration is well documented. Na kwa hivyo kama watu ya Kenya tunashukurani kwa watu ya Imendi Central kwa huyu Ambassador Muthaura. Na diyo hivi, wiki mbili iliyopita, Rais William Ruto kwa pia kutoa shukurani yake tena kwa watu ya Imendi Central na watu ya Meru, alimteua Catherine Kirumba, mtoto wenu, akuwe balozi wa Kenya katika nchi ya Uingereza. It's a very senior appointment in our diplomatic deployment. The High Commissioner to London ni mtoto wenu wa hapa Imendi Central. Huyu Gitonga tulipatia CS kakuwa matatizo pale, lakini bunge imetatua. Hivi karibuni ataingia ofisi aendelee na kazi yake. Nimesikia mmeshukuru kwa ile mmepata, mnasema muongezewe, tutaendelea kuongeza. Wega dule wale hona uru. Wega wale hakuna ke. Na ide moti yake tuwekile wega. Eni. Atuweza hau. Rais na mimi ni watu ya shukurani sana. Na sisi ni watu ambaye tunaheshimu wapiga kura. Na wale watu walituonesha mapenzi, tutaonesha hao mapenzi. Nilisema hiyo watu wakanikashifu, lakini mimi nilikuwa namaanisha lazima tuchunge watu wetu. Na kuchunga watu wetu sio kitu baya. Wale walitupenda, wale walituonesha mapenzi, pia lazima sisi tuwapende na tuwaoneshe mapenzi. Ama iko makosa tukifanya namna hiyo? Kuna makosa. Mambo ya kahawa tumesukuma vizuri sana. Najua hii kazi rais alinipea ilikuwa kazi ngumu kwa sababu ya wale ambaye walikuwa wananyonya wakulima. Wale mabroka wako katikati ya mkulima na mkunywaji kahawa. Tumeenda tukiwaondoa wakitupiga mateke, wakituangaisha, lakini tunafaulu. Tumeanza kupata soko direct, bei imeanza kupanda ya kahawa. Mambo ya cherry fund tumepeana 4 billion, wakulima wameanza kupata. Na hivi karibuni mambo ya madeni ile muko nayo ya kahawa tunashughulikia, na tutakuwa tukisema jambo within a short time. Mambo ya majani chai pia tumefaulu kwa kiwango kubwa. Ile bonus tumepeana mwaka jana ndio ya hali ya juu sana tangu tuanze kulima majani chai katika Kenya hii. Na mwaka huu hata bonus